Tengine smart ila sina deal inanipa pressure but you need to off someone ashindo hata kuni feel mana nyingi huwa na ufia au nipa mchafu kisa sina cash inanipa tabu na ufia kwenye deals au wana complicate hata jira wana zipa sketch niwe boya boya ndivyo nago penda bila miti kasa na CFM cause bila pesa nitakosa shima nitapenda so kwa kukosa dam wana cheka cheka tu mabisho wakinipa deal ndani rina so bila mchizi konkini napiga fresh to answer money to my cash flow yeah yeah.